nasikia deputy governor anasema alitumbu dambe kama imelima kiwango ya kilomita 10. Bwana Yesu asifiwe. Nikamsa deputy governor, hii maji kende huko na sita kana na kaniambia mheshimiwa jana kwa mpole. Baada ya siku mbili ananipiga. Mimi nauliza tu rais, kama ushuru umepanda from 8% kwa mafuta to 16%. Why can't you make primary and secondary school education free? Totally free. What are you doing to end the shule? Hii pesa ya baza tunapatia county government, unapatia MP, unapatia MCA. Wachana nayo. Pesa iende direct kwa shule. Ili kila mtoto awe na nafasi ya kusoma. Nimeshukuru Ruto kwa sababu Ruto sasa ameshikilia msimamo kama amiri mkuu wa jeshi ya Kenya. Ukiwa kiongozi kubali uambie hapo unaenda vibaya, hapa unaenda vizuri na inji isonge mbele. Sasa Ruto umekuwa mwanaume. Rais, asante sana kwa kukubali kuongea na Raila Odinga. Nataka kushukuru Rais William Samoei Ruto. Watu wetu wamekufa wengi sana kwa maandamano. Kamati inaenda kuundwa ya watu 5 kutoka Azimio na watu 5 kutoka kwa Kenya Kwanza. Maongezi ianze saa hii baina ya Rais William Ruto na Raila Odinga, na hiyo maoni maongezi hayo yana focus kwa maneno manne. Ya kwanza, tumalize maneno ya maandamano. Ya pili, tupunguze gharama ya maisha. Iko juu sana, tupunguze. Na yeye pata maneno ya ushuru hapa tutaangalia lazima tu revise finance bill. Ya tatu, tunataka ku create official opposition leader, of official opposition, na tena tu create the office of prime minister of the Republic of Kenya.